JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, karibu kwenye JetX Online TV. Na kukumbusha tena na tena, ukiwa kwanza kabisa kuingia kutazama kipi ambacho kinakuwa kinaendelea, basi kuwa kwanza pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi uwe kwanza kufahamu yale ambayo yatakuwa yanajiri. Hapa ni sehemu special zaidi ambapo tunakumbushana juu ya kuelekea kwa lile kombe maarufu zaidi la Afrika ambalo linafahamika kama CAF Champions League, michuano ambayo inakutanisha magwiji klabu na timu ambazo zinafanya vizuri haswa katika ligi zao. Moja ya timu kubwa zaidi ni timu ya Simba Sports Club ambayo inafahamika. Hii timu inafanya vizuri sana kwenye hili kombe la CAF Champions League na ligi lao maarufu la TPL, yani Tanzania Premier League. Sasa tunakupa info ya mchezo ambao unakwenda kuchezeka tarehe 17, mchezo ambao ni wa kombe la CAF Champions League, ambapo Simba Sports Club watakuwa ugenini kule katika nchi ya Botswana, ambapo watacheza na timu ya Jwaneng Galaxy, moja ya mchezo ambao unasubiriwa kindaki. Kuna mengi ambayo yameongelewa kuelekea kwa mchezo huu. Tunafahamu timu ya Jwaneng Galaxy waliweza kufuzu baada ya kucheza kwa mchezo wao wa nyuma na kuweza kushinda mchezo ambao pia wali klabu ya Yanga waliweza kucheza mchezo kama hiyo, lakini wakafungwa na Rivers United. Lakini timu ya Galaxy Jwaneng imepata nafasi ya kuelekea kucheza mchezo wake wa pili, ambao anakutana na timu ya Simba Sports Club, ambao hawa ni wenyeji wa jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Moja mchezo mzuri sana, mchezo ambao unasubiriwa. Tunafahamu pia lakini michezo mingine itakuwa inaanza tarehe 15, ambapo tarehe 15 kunakuwa mchezo baadhi itachezeka, ambapo timu moja ya mazuri itacheza siku hiyo. Lakini pia vile vile tarehe 16 mchezo utachezeka, na tarehe 17 pia michezo pia utachezeka, ambao moja mchezo mkubwa ambao tunatarajia, lakini pia vile vile tunausubiria kwa hamu kubwa au kindaki kutazama ni kati ya timu hii hapa ya Jwaneng Galaxy, ambao hawa wako nyumbani kuikaribisha timu ya Simba Sports Club. Wewe pia una yako ya kuyasema au ya kuyazungumzia. Unahisi katika mchezo huu timu ya Simba wanaweza kuibuka washindi au wenyeji wenyewe timu ya Jwaneng Galaxy ndio wataweza kuibuka washindi? Na kukumbusha tu, tuma comment zako ili mradi tuweze kushare kwa pamoja. Lakini tufahamu wachezaji ambao walikuwa ni kama chemistry, wachezaji maarufu, wachezaji wenye kuogopeka sana katika klabu ya Simba, na mzungumzia Chama pamoja na mwenzake Mixon, hawatu kuwepo katika mchezo kwa sababu tayari wameshasajiliwa na klabu zingine, huku akiwepo Chama katika klabu ya RSB Berkane, lakini pia nani mwenzake Mixon akiwepo katika klabu ya Al Ahli. Kwa hivyo tunaweza tukamuona mchezaji Mixon katika michuano ya CAF Champions League katika klabu yake Al Ahli, huku tukifahamu klabu ya RSB Berkane kwa mwaka huu hawawezi kucheza kombe la CAF Champions League, wao hawajapata nafasi hiyo. Na kukumbusha tu, wakati wako ni huu, subscribe kwenye YouTube channel yetu, kuwa kwanza kuklik hapo kwenye bell in order to understand with the care on for the JetX Online TV. Story ni nyingi, story zipo kem. Wakati wako ni huu, kuwa na sisi kwa kusubscribe na kubonyeza alama kengele, inakuwa rahisi zaidi kufahamu yale ambayo yatakuwa yanajiri kupitia hapa ndani ya JetX Online TV. Na kukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe, kuwa kwanza, subscribe, like na kucomment, ili mladi story zetu, habari zetu ziwe zenye kukufikia kwa haraka, lakini pia vile vile uwe miongoni mwa watu wenye kufahamu ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea haswa katika masuala haya ya kisoka. Na kukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ifahamikayo kama JetX Online TV, na kuometisha yani ile kilo ba wisi kabisa. Bye bye. Ciao.